I want to speak a bit about our friends Muslims. Mambo na madhabahu yao hawana mchezo. Utakuta hata msikiti unajengwa na mtu mmoja. Lakini sisi tutacheza karata. Nyumba kama hiyo kanda kabuni mali tunajenga. Na kwetu tunapandisha magorofa. Kwetu tunaendesha magari makubwa makubwa. Wengine tunaishi kwetu. Lakini ujiulize au connected na that town. Ya kwamba leo hii ina uwezo wa kunitetea in a maximum manner. Tujue huyu Mungu tunayetafuta ni Mungu ambaye ana uwezo na ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha. Ndugu zetu mnawaona tu wanabarikiwa. Mnaanza kuuliza mbona hawa wanaibuka hivi sisi hatuibuki?